They are going to baptize. Ni wanaume tunaanza. Baba, na ni katika jina la Yesu Kristo tunakuinua, tunasema ni asante Bwana. Ni asante Jehova jina juu ya siku ya leo Jehova Mungu wa Israeli. Tunadedicate Jehova jina before you Jehova Mungu wa Israeli. Jehova jina imagine Jehova Mungu wa Israeli. Tunaitakasa na damu yako Yesu Kristo Jehova jina. We declare Jehova jina si maji ya kawaida. Lakini tunajua Jehova Mungu wa Israeli. Yeyote Jehova jina atapatizwa Jehova Bwana mabwana. Maisha yake haitakuwa the same again. We declare damu yako Bwana. Jehova jina kamuzingira na kamushiraniye. Na ni katika jina la Yesu Kristo. Bamba tumeomba na tumeamini. Amen. Amen. Nebo zakata ribaha. Okay, iPhone via TV, Arabia station, be fan station. Okay, Bwana asifiwe. Mungu wetu anasema ya kwamba ubatizo si ubatizo wa kawaida. Kwa maana kuna wengine walikuwa wamekaa kama wamefungwa, lakini Mungu tunasema ya kwamba utakuja kufunguliwa in the mighty name of Jesus. Kwa hivyo kule ulikuwa ukionekana kama umefungwa, Mungu anasema today kuna watu wanaenda wanafunguliwa, na hiyo kitu itaisha na hautakuwa ukiona ile mambo ulikuwa ukiona mbele hiyo. Yote Mungu anaimarisha in Jesus name. Live on TV stream na heavy be a taisa. Okay, Libya Post Station. Okay. Amen. Mungu tunasema ya kwamba hii kazi already ameibarikisha na ameka muhuri yake in the mighty name of Jesus. Hallelujah. Kwa hivyo najua hapa watu hata kujeso kiroho watajazwa in Jesus name. Amen. Eh, kwa maana iko okay, Elias people on the street, on the street, na hide the body of Stephen. Live for the stage your hide the holy of the hide the station. Laha, mahiki body of Stephen ya hide. Isibi ya roje ndapi ya taida. Listen, hide the table. Ikie ta station. Bwana asifiwe. Hallelujah. Ah, nikana kwamba kuna watu wamekuwa wakipitia machungu sana.
kuna watu wamepitia mambo mazito sana. Lakini ni kana kwamba Mungu anasema kwamba atatoa ule mzigo ndani yako. Na venye hii maji inaenda, ndivyo mambo yako inaenda kuwa mazuri. Ndivyo mambo yako inaenda kubadilishwa. Ndivyo destiny yako inaenda kubadilishwa. Live addition. Bye, keep it going. Be a rival speed on Helena. Rival speed on Helena Hadidation. Regent, I have only be handle station. Bye, go. We got your station. Didi came to come. Hallelujah. Like it all. Amen. Kuna mtu wako hapo wabaya amebeba. Amebeba uzito. Kuna mtu ambaye amebeba uzito. Kama kuna mtu umebeba katika uzito wako, Bwana anasema kwamba ni wakati wako sasa ujiachilie. Uachilie yale mambo ambayo ulikuwa umebeba. Yale mambo yalikuwa mazito sana ndani ya maisha yako. Yale mambo ambayo ilikuwa inakushinda. Kama kuna watu ambao umeshindwa kusamehe. Kuna wengine Mungu anasema kwamba bado uko na uchungu ule. Ningetaka kabla ya uingie kwa hii maji, uende mahali ujiombe na uwasamehe. Na kama mtu ako hapa, unaweza muombea na unaweza mwambia nisamehe ama nimekusamehe. Amen. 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 So I think tunaanza sasa. Haikuwa pale. Haikuwa pale kwa Steve. That is. Ni pale kwa Steve. Chef, wapi? Hapana, huko ni juu sana. Shika mama. Tunataka uingie. Hey. Guys. No papa. Nasiwa tuatokea tu hapa. Hapo chingeni. Hapo ingilio. Hapo ingilio. Guy. Hapa ndio palikuwa pale. Huko ni deep. Huko ni deep. Eh, hii. Hiyo kidogo hii mama imeraha. Ni imebaki. Oh, by the way, hata hii ni nzuri. Gay. Pale ni palikuwa pazuri. Haya, sawa. Wanaume kujeni, kwa nini wanaume? Sawa, wengine waibange. Hawa wengine tuibe. Wengi wakatarama. Kwenda lama. Ah, tuanzie na baba yao. Haya, haya. Lake taraka ya ramana. Oh my gosh. Wewe Isaac Maina, tunakubatiza siku ya leo, tunakutenganisha na kitovu cha kitambo, na laana za kitambo, na agano za kitambo. Siku ya leo, Jumapili ya leo, masaa haya, tunakupatiza katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. James Yeshia Nganga. Yes, tunakubatiza siku ya leo. Ndio Mungu.
tunakutenganisha na laana zote za kwenu. Yeah, Jesus. Na agano zote za kwenu. Ndio Mungu. Na madhabahu yote ya kwenu. Oh yes. Tunainua huyu bishop. Mm. Siku ya leo. Yeah, Jesus. Tunatangaza wewe unaenda bari. Mm. Kupitia huu ubatizo. Yeah, Jesus. Unatoa kila laana, kula uchawi, yes, na kila madhabahu mabaya. Ndio. Siku ya leo, yes, ya Jumapili. Ndio. Tunakubatiza. Yes. Na tunaweka muhuri. Mm. Ubatizo wako. Yes. Katika jina la Baba. Ndio. Na la Mwana, yes, na la Roho Mtakatifu. Charles Kiplagat, tunakubatiza siku ya leo. Yes. Tunatangaza mambo inabadilika. Ndio. Agano zote ambazo zilikuwa zinakufuata. Yes. Madhabahu yote ilikuwa inakufuata. Yes. Kupitia hii ubatizo. Ndio. Tunavunja kila agano baya. Ndio Mungu. Tunavunja kila madhabahu mabaya. Ndio Baba. Kila roho mbaya. Yes. Ambayo inakutakia mabaya. Ndio. Na madhabahu mabaya. Yes. Madhabahu ya kwenu. Ndio. Tunayavunja siku ya leo. Now. Katika jina la Baba. Yes. Na la Mwana. Ndio. Na la Roho Mtakatifu. Yes. Siku ya leo. Ndio Mungu. Tunakutenganisha na ule mtu mzee. Yes. Ule mtu ambaye alikuwa amefinyanga. Ndio. Ule mtu ambaye amepotezwa na ulimwengu. Yes. Siku ya leo. Ndio Mungu. Tunakuweka wakufu mpya. Yes. Tunatangaza siku ya leo. Ndio Mungu. Na tunaweka muhuri. Yes. Hata biguni. Ndio. Venye tumefanya hapa. Ndio. Tunaamini isha tayari imefanyika biguni. Yes. Na tunakubatiza. Mm. Katika jina la Baba. Yes. Na la Mwana. Mm. Na la Roho Mtakatifu.